Nama habari zenu na karibu kwenye Telmoal Media. Huyu ni Omonari toka ikiwa kwenye vitongoji vya Kisii Town ndani ya Kisii County nikiulizea wananchi kuhusu yale matarajio yao kutoka kwa Bwana Rais na zile agenda ambazo alizozipeana hapo awali na ni nini wanachotaka kifanywe cha kwanza. Jana nimeona Rais akiapishwa, Rais William Ruto, na tumefurahia sana. Na kenye tulikuwa tunaomba sisi kama wafanyabiashara sana sana mimi nafanya kazi ya bodaboda. Ilikuwa naomba sana tusukishie bei ya mafuta. Sababu mafuta sasa iko juu sana. Wanatuuzia 160 kwa lita na hata wateja wetu waongeze pesa. Kenye tunatarajia tuangushie mafuta na akishaangusha mafuta tunajua hata bei ya bidhaa itaanguka. Mafuta bado wanaongeza kama juzi wanatuuzia 160, wengine sasa hivi wanauza 163, sasa haijaanguka bado wanaongeza. Ndio tuko na matarajio sababu rais mwenye ameingia tunajua atachunguza hiyo maneno na maisha itakuwa sawa kwetu. Kwa majina naitwa Dominic Ogega, mimi ni mkaaji wa daraja 2, nimefanya biashara wa bodaboda na tunaendelea kufanya hii biashara yetu, lakini tunampongeza mheshimiwa rais kuchaguliwa. Alichaguliwa ni wa haki na ukweli, lakini atufanyie maendeleo kama hiyo yenye amefanya amesema. Naona mwenzetu hapa amesema kuna wenye wana bei ya mbolea inashuka, lakini wao wanapandisha juu zaidi. Hao ni makateli wenye mheshimiwa rais alisema ataanza kudili na wao immediate. Na in day 1 ameanguza hii bei ya mbolea. Tunamuomba mheshimiwa rais, hii bei ya mafuta ya gari petroli ndio kwanza iko juu sana. Akishusha hii petroli iende wenye alisema 90, sasa hizi vitu zingine bei yao itarudi chini. Na msichaenda kwa duka niulize hiyo bei ya mbolea nione kama imeshuka, lakini bado iko huko ile bei yenye alitaja kama ile yenye ilikuwa mwanzo sio 6,500. Mimi kwa kusema ukweli angeangalia pande ya petroleum hiyo ikisuka hata kasi itakuwa rahisi, ama kila kitu hata unga pita hizi ndogo ndogo kama sisi wa kufanya biashara wa chini ngalau hata na sisi tufurahie kama pei imesuka. Hapo mwanzo nilisema hivi, kama rais alisema bei yanguke ina wanafaa kufuatilia kabisa. Ni ukweli EBITDA imeanguka, kama EBITDA ichaanguka wachukui watu wakali. Sio mbaya sana, tunafurahia naye kwa sababu kwa uchaguzi ilifanyika, na tunasema asante sana kwa maana hatukupata furugu yoyote. Nashukuru sana kwa kuchaguliwa kwake. Na kitu ya kwanza nasema bwana president vile alisema jana, nataka najua atafanya kazi kama wakati wa Moi. Hata wakati wa Moi ilikuwa uchaguzi, wakati Moi alikuwa anaongoza nchi hii, alikuwa anaongoza vizuri sana. Akifuatilia kila kitu, ikiwa ni kitu ya duka inafuatiliwa vizuri sana. Lakini kwa masiku hii wakati Moi alitoka, vitu kufuatiliwa havikukua vinafuatiliwa. Bei ikianguka hakuna kusukiza, na wakati wanasema stoki, lakini wakati vitu inapanda wanasema awasemi ya kwamba tuko na stoki, wacha tumalize ile stoki ya vitu kupanda, lakini baadaye vitu vinaendelea. Sasa ninasema ni vizuri sana, kwa sababu wakati vitu imeendelea imepandishwa ndio wakati wanasema bei ile stoki ya samani jaisha. Lakini wakati stoki ikipanda, wakisikia bei imepanda, stoki huwezi semekana ati ya kwamba stoki iko. Sasa ninasema kama kwa uwezo wa Mungu, kama kiongozi wetu amechaguliwa afanye ile kazi. Wakati mmoja alikuwa akisema vitu anguke na anguka, ile kazi mzuri alikuwa anafanya kazi mzuri sana. Na yeye vile anaongea, ninaona huyu ndugu wetu president atafanya kazi nzuri. Natarajia rais atafanya venye alituahidi kama wa Kenya, na venye tulimchagua tunajua atafulfill our promises as our country of Kenya. Apunguze vitu zenye alituahidi, sana sana focus hii biashara ndogo ndogo, na afocus na hao watu wa bike venye, na kila kitu tu venye alituahidi. Kwa saa hii bei ya machungwa imepanda, na venye sisi ni wale hawkers tunatembea tembea, tangarau tungepata kanafasi hapa hivi daraja kitu tumekaa, na sisi tunafurahia kama rais wetu anafanya kazi nzuri pia. Kwa maoni yangu naona ni vizuri rais wetu ameabishwa, na vile ameabishwa na ametunenea kila ambacho atatufanyia kazi. Lakini alisema jana ya kwamba ati mbolea itaanguka bei, na kuongelelea juu ya mafuta ya petroli. Ujue petroli ikishuka tunajua maisha itashuka chini.
akiongelelea juu ya petroli tunachua mbolea itashuka. Kuna vitu mingi aliongea. Ujue kuna tumewahi ambiwa vitu mingi kama sisi wa Kenya, tumeambiwa ya kwamba unga imekuja 100 na hiyo unga iwezi kupatikana. Unga inapotea. Hivyo tunahusiwa ewa. Sasa kitu kisuri ni ile tu aseme na kutenda. Sio kusema tu na kuenda kunyamanza. Hiyo ndio kitu nimemuomba. Na kitu kingine, aondoe soko huru. Kwa sababu ukienda kwa duka hii utauziwa sukari shilingi 50, mwingine auze 35, mwingine auze 40. Hiyo ni soko huru. Hiyo kitu tunataka atoe kabisa, mwananchi akuwe na huru. Bei ikuwe ni moja tu. Ukienda kwa hii duka unapata bei ni ile ile. Ukienda kwa hii duka nyingine bei ni ile ile. Akuwe anafuatilia hizo vitu kwa duka hadi kwa duka apate bei inauzwa ile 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 tu. Mkenya apate nafuu. Hiyo kitu kenye tunasema sisi, kitu kenye tunalililia. Mafuta ikishuka tunajua maisha itashuka. Asante sana. Mimi Nyakundi kutoka Nyamira County. Na mimi nasema ni asante ambaye rais wetu wa tano ambaye ameingia. Nataka apunguze hizo fidaa zenye tunikuwa kura cha kura. Kama sisi ma street boy, hiyo ndio mapepa, mini pepa. Tunataka sasa president ya rutisi hizo vitu ndio hata sisi tupate pesa ya kura. Asante sana. Kwa majina ni Jeremiah, niko hapa Kisii na kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu. Kura imepigwa mpaka imeisha tukiwa na amani. Sasa yale matokeo ambayo yamekuja, bado tunashukuru kwamba rais wetu mteule ambaye Mungu alitupea, tunasema ni asante kwa yale ambayo umetupea jana. Lakini kuna baadhi ya vitu mbili tatu ambazo tunafaa tuangalie sana. Ile hali maskurvi zimekuwa changamoto sana. Hii mwaka ambao tumekuwa na uongozi, tumekuwa na changamoto ya maskurvi. Pia corona ili affect hiyo masomo, lakini pia skurvi zimetuchanganya sana. Imefanya mpaka mzazi wengine mapresha zinapanda, wengine wanakuwa wagonjwa hapa na pale. Tungelipenda sana uangalie mambo ya school fees sana. Ili maisha hata kama ikiwa ngumu, school fees inafaa kuwa pia iangaliwe sana, kwa sababu ndio changa ya kufanya hii nji iweze kustahili. So masomo pia iangaliwe, mahospitali iangaliwe, ili kila kitu kuwe sawa. Kwa sababu hata kama unaenda hospitali dawa iko juu na mgonjwa wa hali ya chini bottom up afikie hiyo madeni. So tunapoingia hapa tunataka mahospitali, mashule, zile backbone za hii maneno mbili tatu ziweze kufanywa ili mwananchi afurahie it bottom up. Na pia mafuta, mheshimiwa, mafuta ndio imekuwa changamoto sana. Ili vyakula ziwe katika normal, tujaribie mafuta irudi hata kidogo. Iliongeza maradufu na hiyo ni ngumu sana kwa mwananchi wa kawaida kusurvive. Tumeshukuru kwa ile kazi unatufanyia, na bado tunashukuru Mungu aweze kukuongoza ili uweze kufanya kazi mwananchi aweze kufurahia. Asante sana.